بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، تمرد تينا كوني حلقة يتو يا بيلي أمبايو وبنجي وتزماجي تتكوى تناونيشا أو تكيندليزا مادا يتو يا نواقض الإسلام. نا كتيكا حلقة يا كوانزا كما منتفواتا تليونيشا شركي na khatari ya shirki na maana ya shirki, kisha tukaonesha nukta ya pili ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo yenye kumtoa mtu kwenye dini ni kumweka baina ya Allah subhanahu wa ta'ala kiumbe ukawa muomba na watarajia kupitia kwake au kumuomba Allah kupitia kwa yule mtu. Jambo la tatu, tukaonesha khatari ya kutoa kufurisha mamushirikina na makufar ambao Allah tayari kawakufurisha kupitia adilla za Qur'ani na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha tukaonesha naqidhi ya nne ya kuonesha ya kwamba khatari ya mtu kuchagua muongozo usiokuwa muongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallam, au kufadhilisha hukmu isiyokuwa hukmu ya mtume sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mambo kama haya ni mambo ambayo yanamtoa mtu kwenye Muislam. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, ningependa sana unapokuwa wewe katika kusikiliza durusu kama hizi uwe ni mwenye kufuatiliza kwa kuandika, uwe na kalamu na karatasi pia unaandika, ili uweze kukariri na kutwalii mambo kama haya. Huenda labda tukimaliza biidhnillahi ta'ala utakuwa tayari umefahamu mambo haya kumi ambayo ni mazito na ni hatari mno, ili uweze kujihifadhi na kuhifadhi ahli zako na kuhifadhi jamaa zako wa karibu na wale unaowafahamu, kuwatahadharisha mana mambo yenye kumtoa Muislamu kwenye dini yake ya Uislamu. Naqidh ya tano, ikhwata al-iman wal aqida, man abghala shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wa sallama walau amila bihi kafara ijma'an. Wad-dalilu qawluhu ta'ala ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. نجيان كتك إيمان. الله سبحانه وتعالى أمتلتيا أوامر ناكتلتيا نواهي مambo تليو أمريشو كيفانيا نكونا مambo أمبايو تمكتازوا تسيفاني. نمتومي صلى الله عليه وسلم أبيا كتبينيشيا مambo كمهاي أمبايو نيابي يكويتكليزا na yapi ambayo yatakiwa Muislamu ajiepushe. Tukazungumzia mfano shirki, na pia katika mambo ambayo mtume aliyokataza ni bid'a. Kwa hivyo kinyume cha bid'a ni sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam, na sunna kama hizi na ahkamu kama hizi Muislamu watakiwa usalimu amri kwa kuzifanya, kabla hujifanya uzijazifanya na kuzitekeleza uwe ni mwenye kuzipenda, uwe na mahaba nazo. Kwa sababu ukichukia, na hii ndiyo nukta ambayo tuko nayo, man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wa sallama walau amila bihi, yoyote ambaye atakayechukia jambo katika mambo aliyokuja nayo mtume sallallahu alayhi wa sallam, walau amila bihi, hata ikiwa wewe utakuwa ni mwenye kuyafanya jambo hili au kitu kama hiki, huwa kinamtoa mtu kwenye dini. Unaweza ukaona ni mzaha, ukaona ni mchezo, istiza, ukaona ni jambo ambalo ni jepesi. Wewe ukachukia jambo ambalo aliyokuja nalo mtume sallallahu alayhi wasallam, baadaye ukawa ni mwenye kulifanya,
lakini huku kulifanya halitokufanya wewe kwamba wewe ni Muislamu, bali tayari ushakufuru. Kwa nini? Kwa sababu ya ile hikdi na ile bughdha uliyokuja nayo. Kwa hivyo kabla hujatekeleza amri kama ile, lazima upende jambo kama lile. Au ikiwa wewe hautoweza kulifanya, ndugu yangu Muislamu, basi ala alaqali usiwe ni mwenye kutukia. Usiwe ni mwenye kutukia. Mfano utasikia watu wanachukizwa na ndevu, ambayo kwamba ndevu ni katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, bali ni katika sunna za mitume. Kisoma katika kisa cha Musa na Harun, Harun amwambia ndugu yake, la ta'khudh bilihyati wala bira'si, kuonesha kwamba watu kama hawa walikuwa na ndevu. Kwa hivyo sunna hii ya ndevu, bal ahlul ilmi kwa kauli sahihi, kuweka ndevu kwa mwanamume ni wajibu. Imam Shafi rahimahullah ta'ala asema mwenye kunywa ndevu ni fasik, wala hafai hata kuwa shahidi. Kwa hivyo mfano huu wa lihya, mfano huu wa kuweka ndevu, ni katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hufai wewe mwanadamu Muislam kwa mume au mke kuchukia na sunna hizi ndevu, kuita ndevu ni uchafu, au kuita ndevu, wengine hufananisha ndevu na kama tibeberu au maneno kama haya, ambayo kwamba ni maneno ya kuonesha chuki kwenye sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Au ukachukia na mtu mwenye kuvaa nisfu sak, nguo yake ikawa imeinuka juu ya jicho la mguu, ambayo kwamba mtu kama huyo anapofanya jambo kama hili anamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wewe ndugu yangu katika imani, ikiwa jambo kama hili au kama haya na mengineyo ukawa ni mwenye kuchukia, man abghadha, iwe umechukia kwa moyo au umechukia kwa kutamka kwa ulimi, chochote mimma jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam walau amila bihi, hata ikiwa wewe utakifanya. Mwanamke mathalan akachukia na hijab, anaambiwa avae hijabu sharia, yeye akachukia na mavazi kama yale ya hijab, hata ikiwa atakuwa ni mwenye kuvaa hijabu kama ile baada ya kuchukia, basi jambo hili linakuwa ni kufru billahi azza wa jalla. Hii ni kufru kwa ijma' ya ahlul ilm. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, na kuna sihi sana juu ya mambo haya kwenye dini, ya kwamba usichukie hata moja katika mambo ambayo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala au aliyoyafaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, atuambia subhanahu wa ta'ala, dhalika bi annahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'mala. Kilichowafanya watu kama hawa wawe ni wenye kukufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na wawe wenye kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa na adhabu kali yawm al-qiyama, bi annahum karihu, ya kwamba wao wamechukia, ma anzala Allah, zile amri ambazo Allah alizoziteremsha, fa ahbata a'malahum. Angalia, si kwamba tu wamekufuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kule kuchukia yale aliyoyaleta Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pia matendo yao yakawa ni yenye kubatilika, fa ahbata a'malahum. Kuonesha ya kwamba kule kukanusha au kule kuchukia amri za Allah subhanahu wa ta'ala na amri za Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni kufrun, pia huwa inabatilisha na inaharibu amali zao au za amali za yule mtu. Kwa hivyo tahadhar akhi muslim wa ukhti muslima, dada yangu katika dini, jitahadhari sana na kuchukizwa na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema ya kwamba ikiwa wewe mwanadamu, wajibu wa muislamu ni kusalimu amri, amri sharia za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikiwa hawa ya nafsi yako imekughilibu, imekushinda, huwezi kutekeleza maamrisho ya Allah, basi kwa uchache tu ni utulie, ni unyamaze, upende khairi kama zile, lakini usipatikane na bughdha na hiqdi juu ya sharia za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa hili jambo linamfanya mtu anakuwa amekufuru na kutoka kwenye Uislamu. Nukta au naqidh ya sita min nawaqidhul Islam, man istahza'a bi shay'in min dinillah أو ثوابه أو عقابه كفر. والدليل قوله تعالى قل أبي الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. قل أبي الله
من استهزأ بشيء من دين الله يوتي أمباي أتكيتز شيري أكفني استهزاء أتاني أكتانية دين الله سبحانه وتعالى دين الله سبحانه وتعالى إخوة الإيمان حيتكيو إمزاها حيتكيو كفني استهزاء دين يا من يزمك سبحانه وتعالى إكيو وفني مزاها فنيني مزاها نمبوينو يا كلمنك lakini kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitakikani istihza. Haitakiwi kabisa watu kufanya mzaha na kufanya istihza na kuteza shere dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu istihza kwenye dini ni kufru billahi azza wa jalla. Kwa hivyo yoyote ambaye atakayefanya istihza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, man istahza bi shay'in min dinillah. Kutokana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano ukafanya istihza na sala أو كفنا استهزاء إن صوم أو كفنا استهزاء إن كويكا سنة ميقولي ما سنة زمتوم عليه الصلاة والسلام كما كويكا ندفو أه؟ نسنة ينجي نيزو كما كوبيجا مسواكي أه؟ توم عليه الصلاة والسلام اللي كويس كتيكا سنة أمبازو كيزي بيندا سانا كوبيجا مسواكي بقى أنا بوينجي أكوكا يوماني جنبو لا كوانزا أنا أنزانالو نسيواكي كويفو كيو تفنا استهزاء نسنة كما هيز إيوني زقبلية أو بعدية أو سنة يا ضحى أو سنة يا وتري أو سنة يا أين يوتي كتك عبادة من استهزأ بشيء من دين الله كتكمان لدين الله سبحانه وتعالى أو ثوابه أو مليبو ثواب وكفن استهزاء إيه مليبو مثلا وكأنبيو يا كامبا من يكتصدق صدق أنا ثواب كومي سبب الله نتنبيه من جعب الحسنة فله عشر أمثالها ووي وكتو صدق وكتصدق وكأنبيو وكتصدق ونا ثواب كومي Sasa wewe ukafanya istihza thawabu kama hizi. Eh? Ukateza shere na ajri na malipo kama haya. Au ukaambiwa ya kwamba Allah ameyekea kwamba mwenye kufunga malipo ayajua ni Allah peke yake. As-sawmu li wa ana ajzi bi. Sawmu ni yangu mimi na mimi ndiye ninayemlipa. Kwa hivyo malipo ya mwenye kufunga ayajua yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ukafanya istihza na sawmu kama hii au na malipo kama haya. أو ثوابه أو عقابه أو عقاب عذاب وكان بيوا يكفن استهزاء موت وجهنم أو كفن استهزاء عذاب القبر أو كفن استهزاء عقاب يوتي بس يمتهو أن أكو أم يكفر الله سبحانه وتعالى ويفو ليندا نوتونج ولميواكو أخي المسلم وأختي المسلمة بس فني استهزاء دنيا الله سبحانه وتعالى السنة زمتومة صلى الله عليه وسلم وينجي ونفني استهزاء خاصة كنا ماما ونفني استهزاء مسألة جلباب منامك كجستيري في زوري أنا جيفاذي في زوري أنا جليندا في زوري ويوي ونفني استهزاء يكون بأيتي كفا مغنية أو كفا كذا أو يولي نحجاب أمبا يكون با نياكي نافك ونافكي وتوبو طوال هجفنيك مفنيكو لكني نواشافني كذا نعم إكيوا يهي amefanya amevaa hijabu kama ile kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haimaanishi hawezi kufanya kosa yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine lakini yeye anatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hivyo tahadhar kuifanyia istihza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu mwenye kufanyia istihza mwenye kuteza shere dini ya Allah na kuikejeli dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala basi huyu mtu amekufuru Allah anasema nini ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم وكي ووليزا هاو ما كفار أو هاو ما منافقين ولئن سألتهم هاو أمبو ونوفني استهزائنا ككجيلي أمرز الله سبحانه وتعالى ukiwauliza mbona nyinyi mafanya mambo kama haya mbona nyinyi maongea maneno kama haya la yakuluna watasema inama kunna nakhudu walalab sisi tulikuwa tunafanya tu mzaha ni jokes ni utani qul abillah waambie ewe mtume sallallahu alaihi wasallam abillah je kwa allah subhanahu wa ta'ala na amri zake wa ayatihi na ayat ayat shar'iyya aya za qur'an أمريش يا الله سبحانه وتعالى قل أب الله وآياته ورسوله نمتوم صلى الله عليه وسلم كنتم تستهزئون
yani ndio mumekaa mnafanyia istinza, mumekosa chochote cha kufanya istinza ni Allah na mtume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza Allah asema nini, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, msilete udhri kwa sababu mumekufuru baada ya ile imani mliokuwa nayo. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imani, msilete udhri wowote kwa sababu mumekufuru baada ya imani yenu. Sababu nuzul ya hii aya ikhwat al-iman ni kwamba katika ghazwa Hunain, ambapo tunajua kwamba hizi ni katika maaraka za mwisho kwenye uhayati wa mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakati kama ule, manake ghazwa Hunain ilijiri na ilitokea baada fathi Makka. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao waliingia kwenye Uislamu wapya na walikuwa na ujahilia mwingi. Ukawa watu wametoka katika ile maaraka Hunain, wakienda kuna bwana mmoja akawa amekaa na wenzake, akaanza kuzungumza maneno akisema ya kwamba mara aitu, sijaona watu ambao kwamba arghabu butuna, wanapenda matumbo yao, wala akdhabu alsuna, wala watu ambao wana ndimi za kusema urongo, wanapenda sana kuongea urongo, wala ajbana inda liqa, wala watu ambao ni waoga sana pindi wanapopambana na maadui. Akiwakusudia nani? Akiwakusudia makura, yani wale wasahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam na mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia maneno ambayo bwana huyu bwana kayazungumza, sijaona watu ambao wanapenda matumbo yao. Tukisema watu wapenda matumbo, wanapenda kula. Sijaona watu ambao kwamba ni wanye kusema urongo, wanapenda kuongea urongo. Na sijaona watu ambao pia ni waoga pindi wanapopambana na maadui. Kukawa kuna mmoja katika masahaba wa mtume aliposikia maneno kama yale alikasirika sana. Alikasirika sana, bal akamwambia yule mtu ya kwamba kadhabta walakinaka munafiq la ukhbiranna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wewe umesema urongo, bal wewe ni mnafik. Wewe ni mnafik. Na maneno haya nitakwenda kumwambia mtume sallallahu alayhi wasallam. Akhbiranna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nitakwenda kumwambia mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia yule bwana akienduka kutaka kwenda kumwambia mtume alayhi salatu wasalam, lakini aya Qur'ani tayari ishashuka. Na yule aliongea maneno kama yale anakuja kuomba udhuri, kuomba msamaha na kutoa nyudhuri kwa mtume, lakini mtume hakuwa ni mwenye kumtazama. Anamregelea maneno haya akimwambia la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imani, musilete udhuri kwa sababu nyinyi tayari mshakufuru. Angalia uslubu ya aya ina aliyezungumza ni mmoja, lakini kwa nini Allah amefanya ta'mim ile lafzi ya kufuru, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imani? Allah ameeneza ile kufuru ya kwamba nyote mumekufuru. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hata wale pia waliokuwa wamekaa wamesikiliza na wakafurahikia maneno kama yale, wao pia wanaingia katika lafzi ya kufru, kuonesha hatari ya Muislamu ya kwamba ukikaa katika watu au kwenye majlis, watu wanakejeli dini ya Allah, wanaifanyia istizai dini ya Allah, hufai wewe Muislamu kukaa kusikiliza maneno kama yale. Na ukikaa kusikiliza maneno kama yale bila kukanya au kuondoka ukaondoka zako, wewe pia ni katika wale waliomfanyia istizai, na istizai kama hii mwisho wake ni kufru billahi azza wa jalla. Kwa hivyo na wewe pia unakuwa umemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema kwenye Qur'an, ikiwa mumekaa na watu ambao kwamba wanamfanyia istizai Allah subhanahu wa ta'ala, fala tajlisu mahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi innakum idha mithlu. Kwa kuwa nyinyi mutakuwa pia, yani musikae nao mpaka wabadilishe au waachane na maneno kama yale, waendelee habari nyingine, na mkiendelea kukaa kwa mazungumzo yale yale, mutakuwa pia nyinyi ni kama wao, yani kanjia ile kufuru, mumekufuru kama wao walivyokufuru. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaeneza lafzi ya kufuru ya kwamba hata wale pia wenye kukaa kusikiliza. Kwa hivyo akhi muslim, ukhti muslima, unapokaa katika sehemu kuna mtu anakejili dini Allah subhanahu wa ta'ala, anafanyia istizai Qur'an, anafanyia istizai sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam,
basi umkanye. Ikiwa huwezi kumkanya au umemkanya amekataa, ondoka mbio haraka, wala usikae katika mazungumzo kama yale, kwa sababu huyu mtu anakufuru na wewe pia ukiendelea kukaa utaingia na yeye katika ile kufuru. Asallallahu alafia wa salam. Kwa hivyo istizai kwenye dini ni kufuru billahi azza wa jalla. Kafara ijma'an, qul abillahi wa mbiye ayku Allah subhanahu wa ta'ala na aya zake na mtume sallallahu alayhi wasallam, kuntum tastahzi'un, mumeketi munamfanyia istiza, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, msilete udhuru kwa sababu mmekufuru baada ya imani. Naqid ambayo kwamba ndio naqid ya saba, as-sihr, afani Allah wa yakum min as-sihr, Allah tuhifadhi na sihr. As-sihr wa minhu as-sarf wal 'atf, sihr nin سحري عند شرعي حتتطاقة كرفوشة سانا مسألة هاي سحري. سحري كوني شريعة إميقوانيكا سهم مبيل. سهم يقوانزا سحري كما هي إنكوا ني رقى وعقد وتمائم أمبازو كوانبا رقيا كما هي أو مامبو كما هي رقيا يعني في سومو متو أنا سوما أو مفوندو كما يقول الساحر أن تيافوندو. نعم. أو دخان أو موشي أمباو فيتو كما هيفي في نوازا في كمذور أمتو يمرض ويقتل ويفرق بين المرء وزوجه. نزي نوازا زي كم فريقشة أمتو بين يكيين مكيوي. هي سحري هي. نا سحري جيجوانيو تشابيلي ni sihiri ambayo kwamba sihiri ya khayali, yani sihiri ambayo huwa ni khayali, yani kiini macho. Mtu anaweza akafanywa sihiri akawa anaona mambo sivyo yalivyo asili yake kawaida. Kwa hivyo sihiri kwa maana yake, sihiri kwenye sharia au kwenye lugha inatokamana na sahar, ama kwenye sharia huwa mahufi ya walutifa sababuhu. Ama kwa vigawanyo hivi viwili, ndivyo muhimu sana tufahamu ya kwamba kuna sihiri kiini macho na kuna sihiri ya uhakika, sihiri hakiki. Na sihiri hakiki ni sihiri ambayo inaweza mtu akakumbwa na sihiri aka paralyze mwili wake, au akashikika na maradhi mbalimbali, au akaugua, bali inaweza hata ikamuua, lakini kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sihiri hizi, sihiri ya pili ambayo tumesema kiini macho, unaweza wewe ukafanywa sihiri ukawaona kitu sivyo kwa uhakika yake, na hii ndio sihiri waliofanya masahara watu wa Firaun. Yukhayalu ilayhim min sihri annaha tas'a, wakawa wanaona ya kwamba ni nyoka zimegeuka, kumbe hata hazija nini, hazija geuka. Kwa hivyo sihiri kwa aina yoyote hii haifai na imekatazwa kwenye sharia. Ama sihiri hii ambayo kwamba yusahiri, ikiwa sahiri mwenyewe anatumia mashaitani, maulama wanasema ni kufru. Ikiwa sahir ana ilaka, ana communication yeye na mashayatini, hii ni kufru billahi azza wa jalla. Na sahiri kama yule, hukumu yake ni kukata kichwa, kwa kuwa ni murtad, amerutaji kwenye dini. Ama ikiwa ni sihiri, inakuwa ni dawa na ni moshi na vitu kadha, haijavuka hadi ya kwamba ni shirki na kufru billah, illa ni kabiratun min kabairi dhunub, ni katika madhambi ambayo ni makubwa. Na huyu sahir kwa anayefanya sihiri kwa aina hizi, la shaka anakuwa astahiki kuuliwa, na kwa kuondoa ule ufisadi wake. Kwa hivyo sihiri, ikhwata al-iman, kuna sihiri ambayo sihiru at-tasrif, sihiri ya kumfarikisha mtu na mtu, farikisha mume na mke, au kutetesha jamaa au familia au kadha. Na kuna sihiri التعطيف, سحر عطف يكون فوتيا mtu kwa mtu, mfano mke aweza mfanyia mume sihiri au mume akamfanyia mke sihiri, ili kila mmoja asiweze kumfariki mwingine. Na bali wengine huzitumia sihiri kama hizi ili kuzini na watu, akafanya sihiri ili amvute binti, au binti afanye sihiri ili amvute mwanamume. Faman fa'alahu au radiya bihi kafara, kwa hivyo yoyote ambaye atakayefanya sihiri au akaridhia sihiri, mtu kama huyu amekufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na sihiri hii ambayo kwamba tumesema ni kufru, ni ile sihiri ambayo yule mtu anaamiliana na mashayatini moja kwa moja, na hii ndio maksudi ya muallif rahimahullahu ta'ala. Ama sahir, au kwa yule mwenda kwa mwenye kwenda kwa sihiri, kwa sahir, hukumu ya kwenda kwa sahiri imekatazwa kwenye sharia.
Na ikiwa wewe umeenda kwa sahir ukamsikiliza mambo yake, naam, ukamsikiliza mambo yake na ulipomsikiliza ukaamini yale aliyokuambia, man ata sahiran, man ata kahinan, man ata arrafan au kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yote ambaye atamuendea sahir akamuuliza kisha akaamini yale aliyomwambia, huyo mtu amekufuru Qur'an, amekufuru yaliyoteremshiwa mtume sallallahu alayhi wasallam, bimaana amekufuru Qur'an. Kuonesha hatari ya mtu kunyanyua miguu yake kumwendea sahir, iyo utakwenda kumuuliza ukaamini au umeenda tu ukamuuliza. Pia hili ni katika madhambi ambayo sheria imekatazwa, na ukiamini yale aliyokwambia ni kufru billahi azza wa jalla. Dalili qawluhu ta'ala, wama yuallimani min ahadin حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. هوا مفنديشي متيوتة مامبو هايا يسحري حتى يقول حتى ومامية يقوم بإنما نحن فتنة حقيقة سيسي تنا فتنة يعني لامتحانه. وإيفو فلا تكفر يعني أسيفاني نوسي ينزي نوسي تكليزي مامبو كما هايا أسيجي وكمكفورو الله سبحانه وتعالى أو أسيجي وكفوكا مباكا وكفيكا حد يعنيني hadi sihiri, kuonesha ya kwamba sihiri yenyewe ndo maulama wakatambia kusoma sihiri ni haram, la yajuz muislamu aisome sihiri, iwe ni sihiri ambayo kwamba sihiri kama ile yule sahir anatumia nyota au anatumia khati mistari anyakuchora chini au anatumia mashayatin, kwa aina yoyote hii haifai. Ama kusoma ilmu al-falak, kusoma nyota ili kuweza kujua ma qibla ziko wapi au nyakati za sala, hii maulama wameruhusu. Na pia kuna aina nyingine wanaotumia kama hurufu za abajid, abjad hawaz, hizo hurufu za abjadia, ikiwa unaitumia ili kudai kwamba wewe unajua ilmu al-ghaibi, unajua yaliyofichika, unajua mambo ya kesho, basi pia hili ni katika kuingia kwenye ilmu ambayo kwamba hakuna anayemiliki illa azza wa jalla, na hili jambo ni haramu, بل هو كفر بالله عز وجل. وإذا نرجع وقتك إيمان يتحذر نسحري كفان يسحري أو كتك أمتو أو كفان يسحري بيا أود يتحذر أنك يسوما علم السحري بل للوت أمبالو لتكالو ككومبا ويو أميني الله سبحانه وتعالى. جانب مهم سانا جي حكم يمتو أمباي أليفاني وسحري أتاكا كتولي وإلى سحري مناكي حابا نبو وينجي هتليزا. Unaweza usiende kufanya sihiri au kuisoma sihiri, lakini umekumbwa wewe ni mgonjwa na ikabainika ya kwamba hii ni sihiri. Je, njia gani ya kuitoa sihiri ambayo kwamba maulama wa akida wanaiita an-nusra, an-nusra wa halu sihiri anil mashur, kuitoa sihiri kwa yule aliyefanyiwa sihiri. Kuitoa sihiri kwa aliyofanyiwa sihiri imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuitoa sihiri kwa kutumia sihiri mfano masihiri, yani umeende kwa sahir atoe sihiri. Hii imekatazwa kwenye sheria, imekatazwa kwenye sheria, hii ni muharraman shara. Kigawanyo cha pili ni kutoa sihiri kwa kutumia nini? Kwa kutumia ruqya shar'iyya, yani aya za Qur'an na ad'iya al-ma'thura al-warida thabita عن النبي صلى الله عليه وسلم أمباز وزلبوكيوة نرزو ثبوتكم تومي صلى الله عليه وسلم. هي لحكونا كوسا ولا حكونا أوبايا. أما كتوة سحري كومتو ككتومية سحري فانواكي لا شك هي كسباب هي حفاني سحري ككتوة سحري إلا ناني إلا ساحر كما ولبسيما مع علماء كنا حسن البصري رحمه الله تعالى يكون بحطوة سحري إلا ساحر illa mtu ambaye kwamba ni sahih. Kwa hivyo jihifadhi muislamu na sihiri na ujiepushe na hatari ya sihiri, pia ujikinge kwa ruqya shar'iyya asubuhi na jioni, wafundishe pia watoto wako ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwa hifadhi na ubaya wa hawa masahir na masahara wa kiume na wa kike. Na tumeonesha ya kwamba sahir hukumu yake ni kuuliwa, haddu sahir dharbuhu bisayf. Wallahu ta'ala a'lam, وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله بتنجليك حلقة القادمة والعفو منكم.